Naitwa Harris Kapiga na leo tutazungumza mimi pamoja na wewe kitu ambacho labda tumekuwa tunakisikia sana au labda tumekuwa tunakifahamu sana niseme, na kimepita kwenye masikio yetu kwa muda mrefu sana. Watu wengi huwa wanazungumzia au labda tumesikia wakizungumza habari za kujitambua. Wewe bwana jitambui bwana, wewe bwana jitambui bwana, wewe jitambui. Sasa leo labda tuangalie kidogo mimi pamoja na wewe habari za kujitambua. Kujitambua ni ile hali ya kujua wewe kama wewe. Si kama unanielewa? Wewe kama wewe kati ya Watanzania milioni 49 au kati ya wana Afrika Mashariki milioni 130 na kitu, au kati ya watu walioko duniani bilioni 7 point something, wewe uliletwa duniani kufanya nini? Kujitambua ni kujua kusudi la aliyekuumba akakuweka mahali upo, kama uko Afrika, kama uko Marekani, kama uko Uingereza au kama uko mahali pengine popote pale, nini hasa anachotaka ukifanya. Sasa ukishajua kusudi la wewe kuletwa duniani, definitely umejitambua, kwa sababu umejua kazi yako wewe ni nini. Nikwambie kitu kimoja, wewe, mimi, kuna kitu maalum au specific ambacho kimefanya uletwe ukae mahali ulipokaa. Kwa sasa kujitambua ni kule kujua wewe umeletwa duniani ufanye nini. Nikupe mfano labda. Kuna vitu ambavyo unaona watu wanafanya. Mtu akiimba, yani muziki unakamata na kila mtu anampenda, anajua huyu jamani mwimbaji mzuri sana. Tena naelewa. Kuna watu ambao wanafanya biashara na wakishika biashara inaendelea vizuri. Kuna wagunduzi, sawa, kazi yao ni kugundua. Lakini sasa labda kwa mfano huu unaweza kaelewa vizuri, nimesema kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye ameletwa duniani kuzurura. Kila mmoja amekuja na kitu maalum. Mimi Harris Kapiga kazi yangu iliyonileta duniani, mimi nimeletwa duniani kuongea tu. Bas. Si kama unaelewa ninachokiongea. Kuna watu wamekuja duniani kuongea kama mimi. Kuna watu wamekuja duniani kugundua vitu. Kuna watu wamekuja duniani kusuluhisha. Kuna watu wamekuja duniani kazi yao ni kupika tu. Kuna watu wamekuja duniani kazi yao ni kubuni vitu. Unapokifanya kitu ambacho umeletwa kwacho kukifanya, basi hata matokeo yake au mguso wake katika jamii au katika watu ambao wanakuzunguka unakuwa ni mguso mkubwa sana. Watu wengi sana tumekuwa tunaishi, tunafanya mambo ya watu. Umeona? Ukiona mtu anaigiza na wewe pia unataka kuigiza, lakini bila kujua kwamba je, hivi mimi nililetwa duniani kwa ajili ya kuigiza. Kisikia mtu anatangaza kwenye redio sana, na mimi nataka namtamani Harris, na mimi nataka nitangazie, lakini wewe kazi yako ilikuwa ni kutangaza. Kuna watu wameitwa kupiga, watu hawa kazi yao ni kupiga picha tu. Akipiga picha, you love it. Ni nzuri sana. Sasa je, wewe umeshajiuliza umeletwa duniani kufanya nini? Hebu tu pause kidogo tuweze kujiuliza mimi na wewe. Mimi nimeanza kufahamu kitu gani ambacho kimefanya nilete duniani. Na nikwambia mimi nimeletwa duniani kuongea, ni kwamba unaweza tu ukaunganisha kazi ambazo nazifanya. Natangaza kwenye redio. Kazi yangu ni kuongea. Natangaza kwenye TV. Kazi yangu ni kuongea. Na kuhamasisha wewe sasa hivi, kazi yangu ni kuongea tu. Mimi pia ni mchungaji. Kanisani kazi yangu ni kuhubiri tu. Si kama unanielewa, na kufanya vitu vingine vyote. Kwa maana hiyo unaweza kaona jinsi ambavyo kazi ninazozifanya zote zinaangukia sehemu moja, na sehemu nyingine ni kuongea tu. Nafanya MC ya harusi
ya pre-wedding party. Na kule nakoendaga kinachonipeleka kule ni kuongea tu. Kwa hiyo unaweza kaona ninafanya vitu kama 5, lakini vitu vyenyewe hivyo vyote naongea. Sasa basi, wakati tunaendelea kuzungumza, inaweza ikawa labda anasema huyu Harris bwana anaongea baada ya kujitambua. Mimi hata sijijui mimi ni nani, sijijui mimi nimeletwa duniani kwa ajili ya kufanya kitu gani. Muda si mrefu nitakwambia kwa nini umeletwa duniani, kwa kupa tu dondoo kadha wa kadha ambazo zinaweza kukusaidia kwenda. Lakini wakati labda namaliza, ufahamu kitu kimoja. Unapokuwa umejitambua na unafanya kile kitu ambacho umeletwa duniani kukifanya, kwanza utakuwa una raha ya kukifanya hicho kitu. Pili, mafanikio yako kilaini sana yatakuja kwako.